Tarumbeta ya kumpendekeza Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Bedan Muturi kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya pindi tu Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu haikuanza kupulizwa hivi majuzi. Muturi amehudumu katika wadhifa wa Spika wa Bunge la Kitaifa kwa mihula miwili na ametajwa mara kwa mara kama mwandani wa kweli wa Rais Uhuru Kenyatta. Juma hili tokea mwanzo lilijawa na fununu kwamba Muturi alikuwa ameanza safari ya kitamaduni ya kutawazwa. That the honorable speaker is safe and is in good health wherever he is being held. Awali, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria alikuwa amekiri kwamba hatakubali zoezi hilo kuendeshwa katika eneo hilo. Magavana watatu kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wakiwemo Kiraitu Murungi wa kaunti ya Meru, Mudhomi Njuki wa kaunti ya Tharakanithi na Martin Wambora wa Embu wameunga mkono kutawazwa kwa Muturi. Viongozi hawa wanasema hatua hiyo imechochewa na tajriba nzuri ya kisiasa ya Muturi. Very well. Is there any other person who has an issue on about Chieng? Very well. Vile vile viongozi hawa wamesema kwamba muda wa Rais Uhuru Kenyatta wa kustaafu umewadia na ni vyema kumtayarisha mrithi wake mapema. Viongozi hawa aidha wanakiri kwamba eneo la Mlima Kenya lazima liwe katika uongozi wa taifa na ni Muturi pekee aliye na uwezo wa kuwakilisha eneo hilo vyema. Hivi majuzi Spika Muturi alitawazwa na wazee wa Nchuri Ncheke kutoka katika jamii ya Ameru. Kutawazwa kwa Muturi kunajiri wakati ambapo eneo la Mlima Kenya linazidi kushuhudia migawanyiko ya kisiasa na kutokea kwa mirengo mbalimbali. Hapo jana mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na mwenzake wa Madhira Rigathi Gachagua walikabiliana vikali kuhusu ni chama kipi kati ya TPP ambayo inaongozwa na Moses Kuria na UDA inayohusishwa na naibu wa rais William Ruto inafaa kutoa mgombezi katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Kiambaa. Cornelius Omuse Mwale wa Kak.